Kipenzi, siko tayari kupoteza kwa ajili ya pingamizi la babangu. Niko tayari kwenda kokote kule na wewe. Sasa unataka tufanyaje? Mimi nakuomba kama inawezekana, kama vipi basi tutoroke, twende mbali na hapa, tukaanze maisha yetu mengine. Sawa, nitafikiria tuone tunafanyaje. Nafurahi kusikia hivyo. Zuena, njo. Shikamoo baba. Marahaba madamu. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kule bondeni kwa marafiki zangu. Unafanya nini? Nilikuwa nawasaidia kuchota maji. Na kupika vipi mpaka saizi? Baba, naomba unisamehe, nimechelewa kidogo. Zuena. Abe. Mimi najua kwa nini unafanya haya mwanangu. Kwa sababu yawe kijana wako unampenda, si ndio? Hmm? Unashindwa kufuata fikra na miongozo yote, sisi mimi mzazi wako, kwa sababu ya mapenzi tu. Si ndio? Hapana. Mwanangu, mimi si kama sipendi maisha yako ama wewe furaha yako. Ninachokataa mwanangu, katika familia yetu hii hakuna mwanamke aliyeolewa katika umri wako. Mara nyingi wa miaka 25, 26, 27 na 30 na kuendelea. Si miaka 20, 18, 19. Sivyo. Kwa sababu miaka 30 na kuendelea tayari akili yako imetengemaa, unaweza kutunza ndoa yako. Kinyume na hapo, ukiolewa chini ya hivyo, maana unakwenda kuolewa na kuishi siku mbili kwenye ndoa yako inavunjika, ni aibu kwetu. Lazima utambue. Hatuwezi kuishi hivyo. Sio sawa. Lakini Zuena mwanangu, anayetaka kukuona mpenda wewe ni kijana wa mtaani tu hapa. Kila mtu anajua tabia zake za kipuuzi, za kijinga, hana kazi, hana nini. Muuni tu. Mimi baba yako, nimetafuta cha kutafuta, nimeshona nguo, nimefanya hiki, nimetafuta fedha, ipo, nimelipa ili usome, ongeze elimu yako, unakataa kusoma kwa sababu ya mapenzi? Kweli unakataa kusoma kwa sababu ya mapenzi mwanangu? Kwa nini niangalie babako? Mimi maskini tu, fundi cherehani. Nategemea wewe usome unisaidie mimi na ndugu zako. Leo unafanya mambo ya kipuuzi. Unanikomoa? Unataka nife? Kwa faida ya nani? Sio sawa, unanikosea. Nachoweza kusema, marufuku kuanzia leo kwenda kule. Ni marufuku kwenda kwa yule jamaa, marufuku. Na nikigundua utanitia jela. Toka! Cheers.
Hiyo kali sana mwanangu. Lakini kisheria na kitamaduni za Kiafrika, kama wazazi wao wanakataa, basi inabidi ujaribu kufuata wazazi wanavyotaka. Lakini mpenzi wangu hataki. Na ukiondoa yeye kutotaka, mimi pia nampenda sana mpenzi wangu. Na nikikubaliana na hili mzee, ina maana ndo namkosa kabisa. Wewe unafikiri mimi niko razi kumkosa Zuena? Sasa kama wewe unampenda sana na yeye hataki, basi maamuzi mnao nyinyi wawili. Wewe unaweza kuamua kitu chochote cha kufanya ili mradi kutimiza furaha zenu. Ukizingatia sasa hivi wewe ni mkubwa na yeye ni mkubwa. Na yeye kama ameamua na wewe umeamua, basi mnaweza mkafanya kitu chochote. Sasa hivi kuna ndoa za bomani. Unaweza mkaenda hata bomani, mkafunga ndoa, mkaishi kama mume na mke. Yeye akiwa anaishi kwao na wewe unaishi kwenu. Hayo mapenzi sasa hivi hapo ndugu yangu. Ili mradi tu nyoyo zenu nyinyi zirizie, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna bwana. Yeye Zuena hataki kabisa kukaa kwao. Yeye anataka kuishi na mimi. Mimi pia nataka niishi na yeye. Sawa? Alafu siku hizi maradhi mengi, kwanza kukaa na wanawake wengine, umeelewa? Mimi sitaki tuishi hivyo. Sawa? Basi wewe ongea na shemeji vizuri. Ila kuna jambo tumelipanga. Ndio tunalisikilizia, alafu yeye ndo dereva, mimi nasikilizia tu. Umeelewa? Na unajua ndugu yako mimi sina maisha. Basi sawa, mimi nakutakia kila la heri ndugu yangu. Na hata siku moja moja nitakwenda kuja kumsalimia shemeji. Mambo yako kwa chakula nikikuta nakula pale masikorodinyo. Kijumba nimekuja. Kama unavyojua toka mama yangu amefariki, nilikuwa napanda hisa kila siku. Sijawahi kuacha hata siku moja. Na kipindi ambacho mnatuambia tuchukue mikopo, si hatakuwa tayari kwa sababu tuna malengo yetu tumejiwekea mimi na baba yangu. Lakini sasa kama unavyojua, mimi ndio kiongozi wa familia sasa hivi, ambaye nasimamia familia. Tuna shida imejitokeza ghafla. Kwa hiyo baba ameniagiza nije kwako niongee na wewe. Tunajua kama mikopo imefungwa lakini ila hatuna njia nyingine ya kufanya. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, naomba mtukopeshe milioni 3. Mbona mama yako ameweka pesa zaidi ya miaka miwili? Kwa hiyo mnaweza mkakopa milioni 6 mpaka milioni 7 wewe. Isipokuwa tu inatakiwa mimi nikae na mwasibu tujadili kuhusu hili swala. Tujue tutakusaidia vipi. I said nashukuru sana. Lakini naomba basi msichelewe, maana tuna shida haraka sana. Haina shida Zuena. Kila kitu kitawezekana. Nashukuru kijumbe. Usijali. Maana hata sikutegemea kiukweli. Haina shida. Ndiyo. Vipi, mbona mapema hivyo asubuhi yote? Sikia Jafari, toka jana mimi nimefanya mpango kuhusu ile shitlonge ya jana. Nimeshafanikisha, nimepata pesa. Kwa hiyo ninachokuomba hapa tuondoke baba hajajua.